Mimi kipindi cha hapo nyuma nilikuwa natumia mbegu za kizamani. Nilikuwa natumia kulima kilimo cha mazoea. Sasa nimepata elimu kutoka kwa TAHA kwa kusaidiana na SIDA. Wameni improve, wamenisaidia kutoka kwenye nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Zamani ilikuwa nalima kilimo cha kimazoea ni sipati kreti nyingi, napata kuna kipindi napata hasara kubwa sana. Sasa TAHA walipokuja wamenisaidia kilimo cha matuta. Wamenisaidia kuelekeza mche hadi mche sentimita zile. Wamekuweka mbolea, drip irrigation, wamenisaidia vitu vingi sana. Kwa sasa nimelima robo eka, nimepata kreti 200. Kila kreti nilikuwa nauza karibia 50,000. Wateja wangu wanaipenda na soko langu nalitumia ni la nje. Sasa hivi nimepata vitu vingi. Nitoka nimeanza kulima, TAHA wamenisaidia, nimepata vitu vingi sana. Nimejenga nyumba, nimenunua kiwanja na nimenafuga sasa hivi. Napenda kuwashukuru TAHA pamoja na SIDA kwa kutuwezesha sisi vijana. Mimi nimekuwa kama chachu kwa vijana wengine. Wamenisaidia mimi kujua elimu ya matuta. Sasa mimi nimewaelekeza paka na wenzangu. Wenzangu nao wanatumia hicho kilimo cha matuta. Wanatumia drip irrigation, wanatumia kupima kwa sentimita ile nyanya. Yaani kutumia mbolea. Vijana wengi wamejifunza kupitia mimi.